I was even returned to rectify moja. Nikaambiwa kuja kesho, nikasema sitakuja kesho, nitakuja leo. Hata wale watu who did not qualify wamewekwa kwa shedi. Na tumeona hapa wakiitwa. Lakini mimi na roho yangu kwa shedi, hii itakuwa Kenya mpya. Hakuna uchaguzi itafanyika if I will not contest. That one you can light. Nimeleta kila na haki ya Mungu.